Uambie mwenye alikosa kesho. Uambie yule mwenye alikosa kesho. Bwana asifiwe. Amen. Alikosa kitu kizuri. Bwana asifiwe. Tangu uzaliwe umeishi kulala. Bwana Yesu asifiwe. Kwani usingizi haishiki? Haki. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mmelala paka mablangeti meraruka juu ya makucha kukata mablangeti. Lakini hakuna mabadiliko kwa maisha. Mbona usijinyime tu siku ya Ijumaa useme mimi Ijumaa nitakuwa natafuta Mungu. Bwana asifiwe. At times mimi wanasema tunaweza fanya mizaa kwa kitu kingine. Lakini ikifika upande wa kutafuta Mungu, ninaweza kupiga magumu kwa sababu ya mizaa kutafuta Mungu. Bwana asifiwe. Because the Bible says, since the days of John the Baptist, the kingdom, of God suffered violence, and the violent will take it by force. If you are not violent, you will not take the kingdom of God. Yani namaanisha, hiyo falme ya mbinguni sio kusema, lakini tafadhali si ukuje tu kwa Mungu. Mambo ni mbili, kuja kwa Mungu ama ukufe tukuzike, full stop. Bwana asifiwe. Kama bado unanipenda nifanyie mkono. Haya, hebu fanya hapo hivi mkono. Fanya hivi mkono. Yesu kwa kalie kunena kwaku, na uisikie sauti ya kilio changu. Moyo wako uchwa nasemi, iyo mwili ya uki wa mateso yangu, kwa njia yako imechukua kiyoko. Nikoli mwa watu wabaya, kwa nini mateso sana kwa ajili ya kwa babae? Niyoko mikoni mwa midomo ya ubwa, fanya hili maoni senye mimi. Oh, Jehovah, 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 Oh, Jehovah,
Ni warono kwa ni warono. Praise the name of the Lord. Wow. Resta, kitty.